Sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia software Camtasia, na leo tutaingia katika kipengele cha transitions baada ya kuangalia vipengele vya juu huku, na katika video hii tulisema tutakuja kuendelea kipengele kinachofuata ambacho ni hichi cha transitions hapa. Kwa hiyo folder hii ya transitions inakupatia transitions mbalimbali ambazo utakuwa na uwezo wa kuzitumia katika masuala mazima ya kuweza kuedit hizo video zako katika timeline huku. So ukihitaji kupata maana ya hizi categories huku, hizi folders, una uwezo wa kuweka mouse tu katika hiyo sehemu ambayo unahitaji kupata maelezo kuhusiana na sehemu hiyo, basi ukaweka kasa yako na ukaletewa sehemu hiyo ni kitu gani na inafanya kazi gani. So hii ni transition na keyboard shortcut yake ni T. Wewe utakapokuwa popote pale ukiklik T katika keyboard yako utaletwa moja kwa moja katika sehemu hii ya transitions. Na transition hii inakupa wewe zile transitions za kuweza kuadd katika mwanzo ama kati ama mwisho wa zile media zako na kuweka ule mwingiliano wa media zako kuwa na flow nzuri, na hata vile kuonesha passage of time, yani kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na uwezo kutumia transition kuweza kufanya vitu hivyo. So labda tu click kuingia katika hii folder ya transition hapa, na mimi sitoweza kuclick kwa kutumia kasa wakati keyboard shortcut nimeshaifahamu ambao ni T. So nita click katika keyboard yangu T, moja kwa moja nimeletwa katika sehemu hii ya transition na nimo ndani ya folder hii. Kwa hiyo hapa nakuta kuna transitions mbalimbali, lakini kabla ya kuangalia transition ambazo unaziona hapa juu kuna someka type, maana yake aina ya transition ambazo zipo hapa kwa sasa. Na sasa hivi transitions zilizokuepo hapa zimebase katika fades. Kama unavyofahamu kuna aina nyingi za transitions ambazo unaweza kutumia katika video zako kuweza kuedit, kumove hizo media zako kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, na ukaweka ile smooth ya flow ya hiyo video yako. So leo homework ambayo nitakupatia ni kwenda kusearch katika Google aina za transition na kuweza kujifunza hizo aina za transition zinafanya kazi vipi hasa. Kwa hiyo katika sehemu hii ya type ukiklik hapa unaletewa aina zilizopo za transitions ambazo unaweza kuzipata na kuzitumia katika Camtasia. Kuna 3D, kuna blurs, kuna divisions, fades, radial, solid, split, wipes. Utakapo click aina fulani ya transitions utaletewa zote zile ambazo zimebase katika aina hiyo transitions. Kama wipes ukaletewa hapa transitions mbalimbali, na ukiweka tu kasa yako katika hizo transition unaletewa effect ama ile the way ambavyo itakwenda kufanya kazi katika hizo media zako huko chini katika timeline utakapozitumia. So utachagua aina ya transitions ambayo unahitaji kufanya nayo kazi, then baada ya kuweza kuchagua utaweza kuitumia. So moja kwa moja mimi wacha nikuoneshe namna gani ya kuweza kutumia hizi transitions. Kwanza nitakuja katika timeline yangu hii screen recording ambayo tupo nayo hapa, mimi nitaweza hide, disable, then nitai-lock kabisa ili siweze kuharibika chochote kile ambacho nitakifanya katika timeline yangu hii iwe safe na nisiweze kuitumia kwa sasa. Then nitakuja katika media. Katika media naona kuna media zangu hizi ambazo tulifahamishana namna gani ya kuweza kuingiza humu katika video za mwanzo zile ambapo tulipokuwa tukijifunza jinsi ya kutumia Camtasia. So nipo na media zangu hizi, nitachukua media hizi kuziweka hapa katika timeline yangu ili kwenda kufanya nazo kazi na kukuonesha baadhi ya transitions the way ambavyo zinaleta effect katika video zako. So tayari nitachukua hii hapa ambayo ni video yenye sayari ya A kama unavyoona, na nikiangalia haijafiti vizuri katika project yangu, canvas yangu, so nita resize kuweza kuifanya fit vizuri. Okay, sasa hivi nadhani imekaa vizuri hapo. Pia nitachukua hizi picha, nitachukua hii nitaiweka hapa. So nipo na hii video ambayo ina show earth, sayari ya earth hii, na then kuna huyu mtu hapa ambaye yupo katika sehemu fulani hivi kama sehemu ya mlima jangwa hivi. So nitai resize nayo nitaiweka vizuri. Kwa niko na media mbili katika timeline yangu, na nitachukua na picha ya huyu mwanamke hapa, then nitai resize nayo. Okay, kwa media zetu hizi hapa tumezipangilia katika timeline yetu. So sasa hivi nikiweza kuplay hii video yangu, kupreview hapa hii video ambayo nimeitengeneza katika timeline, utaona the way ambavyo inaonekana hapa. So kama unavyoona ina play hapo, na ukiangalia huko handle yetu inatembea kuonesha hapo ina play. So okay, kama unavyoona imemove kutoka katika ile video ya inaonyesha dunia
na imeenda katika picha nyingine, na pia imemove kutoka katika picha hii imeenda katika picha nyingine, lakini haija move katika flow nzuri. Sasa vipi ambavyo utaweza kuweka ikawa ina move katika flow nzuri? Ni kwa kutumia hizo transitions. Na transition unaweza kuweka mwanzo huku itakapoanza tu hii video iingie vipi, na pia unaweza kuweka hapa kati katika baina ya media yako moja na nyingine, na pia una uwezo kuweka mwisho wa video yako, mwisho wa ile media ya mwisho. Kwa tukianza, labda tuweke katika hii media ya kwanza ambayo inaonyesha hii dunia hapa inazunguka, tutaweka transition ambayo, wacha tuchukue transition aina ya fades, na katika fades tutaenda kuchagua hii fade through black, manake inatoka katika black na kuingia katika ile media yetu. So nitaidrag mimi hii transition yangu, nitaiweka hapa mwanzo kabisa. Umeona? Ukiweka hapa kati, manake unachagua hii transition ambayo umechukua hapa iweze kutake effect mwanzo, beginning na end ya hizo media yako. Lakini mimi nahitaji ichukue effect mwanzo tu inapoingia hii video ya dunia inayozunguka. So nitaiweka hapa, na nikija sasa hivi nikiclick kuplay, kupreview, okay, imefanya kama kutoka katika black na kuingia katika hiyo media yetu hapa. Labda nikuoneshe vizuri, pengine hii hujai notice vizuri. Acha tuchukue fades aina nyingine hapa ya transition, ambayo tuchukue hii glitch. Kwa nitachukua, nitadrag, nitaiweka hapa mwanzo. So nikiplay sasa hivi, hii nadhani ndio utaiona vizuri. Kwa nikiplay, muona the way ambavyo ina display katika hali ambayo itavutia hata wale watazamaji sometime. Kwa hiyo utaangalia wewe fades ambao unahisi itapendeza wakati unatengeneza hizo video zako, kuweza kudisplay hizo media zako mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kuweka hapa sehemu ya kwanza kabisa, tunapoanza tu video yetu kuplay inatoka na style kama hiyo. Okay, so baina ya media moja na media nyingine pia una uwezo wa kuweka transition, ukachagua transition ambayo unahitaji. Kuna transition nyingi hapa kulingana na wewe, matumizi yako na the way ambavyo video yako unataka iapie, basi utaweza kuchagua hiyo aina ya fades ambayo unahitaji kuitumia. Na hakikisha utumii transitions za aina nyingi katika video moja, itakuwa inachosha sasa. Kwa hiyo chagua transition baadhi ambazo utakuwa kutumia katika video zako na kuweka video zako kwa na muonekano mzuri. So acha tuchague, pengine hapa tuchukue transitions ambayo ipo katika types ya wipes, na katika wipes wacha tuchukue hii hapa kama unavyoiona. Tutadrag, tutaweka baina ya hizi media mbili, media hii ya mwanzo ambayo ni ya video na hii ambayo ya picha inayofuata. So zitashikana kama hivi, taachia, then tukiplay sasa video yetu hapa kupreview, unaona imeingia hapo video yangu. Then itakapofika baina ya hii video ya dunia na picha, utaona the way ambavyo ina flow. Umeona the way ilivyoingia hii picha. So una uwezo wa kuweka hivyo katika hizi media zako na kutengeneza video yako ikawa na ubora na muonekano mzuri zaidi. Mfano pia katika hii media baina hii ya picha hii na picha hii ambayo ya huyu ambaye yupo hapa, una uwezo wa kuunganisha nazo kwa kutumia hizi transitions. Mfano ukachagua transition ya blurs, then katika blurs ukachagua this one, ukadrag ukaweka katika hizo media zako, na ukiplay hapa sasa hivi kupreview, muona the way inavyoingia hapo. So una uwezo kuchagua hizi transition mbalimbali na kuweza kufanya nazo kazi na kuona effect zake na vipi ambavyo zitakaa katika hizo video ambazo unatengeneza. So nadhani katika issue ya transition wacha tuishie hapa. We mwenyewe tu hapa, kazi iliyobaki ni kwenda kufanya nazo kazi hizi transitions ambazo unaziona hapa katika hii Camtasia video editor. Utakapokuwa unafanya nazo kazi hizi, ndio utaona zile effect ambazo unazipata baina ya kuunganisha media zako, ama utakapoweka mwanzo wa hizo video zako ama mwanzo wa hizo media zako zinapoingia, zinapotoka. Unaweza kufanya hivyo na ukaona transition gani ambazo zinakupendezesha na zipi ambazo utapenda kuzitumia katika hizo project zako ambazo utakuwa ukizitengeneza. So tuishie hapa. Kama kuna swali lolote utaweka katika sehemu ya comment hapo, na mimi nitaweza kupita nayo na tutaweza kuangalia kuna kipi hasa ambacho umekwama pengine ama unahitaji kuweza kukifahamu zaidi. So tukutane katika video inayofuata. Subscribe my YouTube channel na share na wengine nao wapate kujifunza. Asante sana.